What's up, my people? It's your boy pablowiseboy alongside who? Kasamuel. Speed car ya nani? Speed car ya nani? Pale pale mpaka nation set au sio? Resist. Team resist au sio? Kweli. We can't address kubali. Sijui ni zani lakini address kubali venye wana. Ni watu kama Pablo ndio wanatusaidia kwa sababu huyu amekuwa kitubeba bure kwa hii. Resistance hii. Pablo, lazima tumtoe kwa ngori. Pablo, kuna swali. Pablo. Yes, sir. Sasa hii nilisikia ni serikali ya bodaboda. Wao uko na senke. Wao unafikiria nini? Bodaboda tumefinywa hata tuna hata pesa. Ambia watu umenitoa wapi sasa hivi. Sasa hivi nimemtoa katikati ya makarao pale Kenya Avenue. Nimemtoa kwa ngori. Manze. History kiandiko lazima tutakumbuka Pablo. Tutakumbuka Pablo. Watu wanduzi tuna Kasamuel tunabeba bure tu. Yes. Wagwan baba, wagwan. Tunabeba bure, hatuzipisha. Wagwan. Wagwan. Sasa sio kiwamelegea tunakutoa kwa ngori. Tunakuwa bure na tunakuingiza machoche. Ah, tumekutambua Pablo. Tuko wapi? Tumewacha marani makarao ngapi? Wazi Pablo. Ah, safi Pablo.